Mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi. Mapenzi sio kulazimishana, ambaye nahisia naye yeye anahisia nami. Ya raiti ningejua mapema ningegoma. Mazingira ya kazi kama ulivyoyaona, sitarajii kuona changamoto yoyote ile. Bila shaka bosi wangu, nikutoe tu wasiwasi, hautaona changamoto yoyote ile. Chakula tayari. Sawa. Amekula? Amekula lakini kidogo. Tangulia nakuja. Sasa unaweza kwenda nyumbani ukajiandae kwa ajili ya kesho kuja kuanza kazi. Sawa? Sawa, nimekuelewa bosi. Natamani fungwe moyo uone vilivyo ndani. Ai baby, kama ni thamani mfano wako ufanane na kitu gani? Ai magari Tony. Wah, unifahamu? Huyo nani? Ni nani aliyekupa ruksa kutoka kule mlangoni mpaka kufika hapa bila kupiga hodi? Leo hii mimi wakupewa ruksa kuingia humu ndani? Wewe kama nani? Ni kitu gani kinaendelea hapo Tony? Wewe kipofu au? Si unaniona nipo na mtu hapa? Ukitaka jiunge na sisi, usipotaka sepa. Kwa nini unanifanyia hivi Tony? Nimekukosea nini mimi? Nilivyoomba hela nguli nipo kunipa. Sasa huyu ndio analipa kodi hapa. Kwa hiyo mimi nilokufanyia yote hujaona umuhimu wake, si ndio? Umuhimu gani Jennifer? Yaani hauna chochote, saizi hauna pesa. Huwezi kuishi na handsome kama mimi. Nahitaji matunzo, sawa? So sidhani kama tunaweza tukaendelea. Sawa. Hebu toka ndani kwangu. Kweli nimeamini. Kuliko kumfadhili binadamu bora mfadhili mbuzi utamnywa mchuzi. Nashukuru kwa yote Tony ulionifanyia. Leo hii unaniona mimi sina thamani kwako. Asante. Nakutakia maisha mema. Mapenzi sio kulazimishana, ambaye nahisia naye yeye anahisia nami. Ya raiti ningejua mapema ningegoma. Huyu ninayemuona so yule nilompenda. Pesa ninazo, mali ninazo, ila furaha sina. Kuna muda najitenga peke yangu ni upoze moyo. Safari ya mapenzi, safari ya mapendo, naona imefika tama. Kuna muda najizuia kulia nje, ila ndani ya bubujika. Ujeuri wako hautakusaidia chochote kile kwa mume wako, na usidhani kama utabadilisha kitu chochote kile. Kama hutokula hiki chakula utakuwa umenikosea sana, kwa sababu unajua kuwa mimi siwezi kuishi bila wewe. Nakupenda sana. Mimi sikupendi na sitaki kukupenda hata siku moja. Usijichanganye. Sijawahi kushindwa na kitu chochote kile.
na sitokulazimisha kufanya tendo la ndoa. Nitakupa muda mchache kwa sababu mimi ni mume wako. Naweza kufanya kitu chochote kile. Usinilazimishe kutumia nguvu zangu kwa ajili ya kuonyesha mapenzi yangu kwako. Sikia, baba yangu akijua yote haya umekwisha. Kama nitaamua kukuacha uende, itakulazimu unilipe shilingi milioni 100. Unashangaa? Kama ulikuwa unamtegemea baba yako, ondoa hilo wazo, kwa sababu yeye ndio alinikabidhi wewe, tena kwa pesa zangu mimi mwenyewe. Hivyo ni shetani wa namna gani? Kumbe mimi shetani? Basi tutaona mwisho wake. Mapenzi siya kulazimishana, ambaye nahisia naye ye anahisia nami. Ya laiti ningejua mapema, ningegoma. Huyu ninayemuona so yule nilompenda. Pesa ninazo, mali ninazo, ila furaha sina. Nataka nikule wewe kwanza. Nilikupenda sana, lakini mwenzio amekuzidi kwa upendo. Na wakati tunafanya, uwe unajiita kwamba wewe ni Zakia. Tangulia chumbani kwako. Nakuja. Unataka nini? Simu yangu. Njoo chukue. Njoo chukue.
yangu hekima. Mtani unapita mimi na unapita. Sehemu unapopita mimi hakuna bora lolote naopita. Umenielewa sijui? Haya, leta hii. Ura. Umefuata nini hapa? Naomba tuongee. Kuhusu nini? Najua unavyojisikia. Naomba nisikilize Jane. Sawa. Kama ulikuwa unahitaji kuzungumza na mimi na mazungumzo yenyewe ambayo nataka tuongee haya, basi mimi siwezi kusikiliza. Nimeamua kuishi maisha yangu. Na wewe pia unahitaji kuishi maisha yako. Sihitaji tena mahusiano na wewe katika maisha yangu. Mambo yote ambayo nimekuwa nayafanya kwangu iliona kama ya kitoto tu. Nakutakia maisha mema. Mimi siwezi kurudi tena mahali langu chozi halina maana. Mimi siwezi kuomba msamaha. Nafsi tulia, macho acha kulia, japo huyo nemwona so yule nilompenda. Swala la nafsi aliyoni mato ni upendo wangu ndo wanitesa. Swala la nafsi aliyoni mato ni upendo wangu ndo wanitesa. Yo, Isle Natal. Mtoto vipi wewe? Mbona ninge maskani kama hivyo kimapepe? Kaka, nimekutana na Duchu, nimekutana naye kule juu, amenikaba, amenipola pochi, amenichukua na simu yangu afu amekimbia. Mtoto acha mapepe. Duchu kwa maisha ya bongo yupo muda mrefu, umeelewa? Unazungusha dela au unatunga shanga? Kaka, mimi namfahamu Duchu. Duchu kanipola kila kitu changu na kanikaba afu kanipigia mkwala. Kaniambia nikisema tu mimi na yeye macho. Sema kama ndio hivyo mtoto kagusabusha wazee. Yaani wewe mtoto kagusabusha wazee. Unanielewa? Tuingie huko mtaani kwao. Tuingie mtaani kwao. Tondoke. Yo, Isle Natal. Yaani bwana shemeji, mimi nilifikiri kwamba washamba ni wale ambao hawajawahi kuona magorofa wala magari mazuri. Lakini kumbe hata wewe ni mshamba. Haya mambo unayoyafanya bwana shemeji, huu si ushamba kabisa huu. Mimi mshamba? Hivi shemeji, wewe unataka mimi kuna siku nikwambie sitaki ukanyage nyumbani kwangu? Kwa nini wewe kila ukija unanifuata katika maisha yangu? Ukija hapo unaniongelea. Kwa hiyo mimi nikija 2 3 hizo wewe roho inakuuma. Wewe shemeji kwani ni mchawi au? Sawa, bwana shemeji, mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe hapo unaona kwamba sasa hivi unaburudika, unakula raha, maisha safi kabisa. Lakini mimi nakwambia hivi, naamini mtoto kule anapata tabu. Bwana shemeji, kweli wewe kabisa mtu mzima wa kuanza kufanya mambo haya kweli leo hii? Shemeji, naomba tuheshimiane. Naona sasa unanipanda kichwani. Ile heshima ya mwanzo unataka kuipoteza. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Maisha yangu mimi sitaki nifuatiliwe na mtu. Wewe ukija hapa
ongea mambo mengine, usifuatilie maisha yangu. Sawa, unachoongea ni sahihi kabisa. Kweli haya ni maisha yako. Lakini mimi nakwambia hivi, huo ni ulimbukeni. Hakuna mwanaume ambaye kabisa mwenye mji wake akafanya vitu kama hivi, tena kupitia mali ya mtoto. Kweli? Acha ni ulimbukeni. Maisha haya sikuyapitia ujanani. Huu ni wakati wa kula maisha yangu mimi. Na hii starehe isikufanya ukanifatafata. Fata maisha yako bwana. Kila mara ufuatie maisha yangu kivipi? Halafu nyie ndo kama unakuwa kama mchawi na wewe bwana. Sawa. Kama ndio maisha uliyoyataka wewe, umeyachagua wewe, mimi siwezi kukuingilia. Hayo ni maisha yako kweli, lakini mimi nilikuwa nimesimama kwenye ukweli. Sawa bwana. Mwanangu mimi, simu ndio hiyo hapo. Hizo nilikopa nazo zaidi ya 10. Nimeziuza huko mtaani nini? Ikabakia moja. Nikasema umeme mimi familia yangu kwa nini simletee? Ndio hiyo hapo hiyo mwanangu. Unasemaje? Hapa chukua 15. Maana simu zenyewe hizi used zimeshatumika sana. Unaiona simu yenyewe, chukua 15. 15 vipi mwanangu, unanunua miteja au? Kama vipi nani iwe basi bwana. Wewe unachukua miteja askari wangu? Ongea wa shilingi ngapi mwanangu, umeme familia yangu. Kwa vile mwanangu, mimi nitakupa 20. 20 hapo umeongea. Sababu mwenyewe na matatizo yangu tu umeme. Wewe vipi mwanangu? Unaenda kama umeme wako. Umeme! Nakukubali askari wangu. Shua. Kwa umekaa hapo unajilimbwasa na nini, mwanao kampiga jana dada yangu unajua. Kaleta dharau. Tunajua hamna sehemu yote atakimbilia zaidi ya mtani kwao, ndio maana tumekuja hapa titi for tatu. Tunataka mali yetu. Kwa unafika unaongea tu, unasalimia. Umeshasalimia? Wewe salimia dada kuchua mzee, usinichanganye unajua. Yaani dada yangu kishapiga jana ananiambia baweza kusalimia. Sasa tunataka mali yetu mzee. Tunataka mali yetu, asijifanye mkola sana, sasa nyoa kola kindaki yani. Unanielewa? Unajua mimi unanichanganya. Duchu hapa muda mwingi sana hayupo kwangu. Na unaponiambia kwamba eti mmeibiwa simu, Duchu mimi kwangu hayupo. Msije kama mfananisha. Pale kabiti Juma pale kuna kijana anafanana na Duchu na Rasta. Wasio kama amekuibia lokule unasema wewe mwanangu. Wewe kinondo. Yaani unamjui Duchu. Kuanzia lini yani? Wewe mnyoshe kwanza maelezo. Unajua wewe mzee. Wewe unaongea sana. Aloibiwa nani? Wewe binti umeibiwa? Ndio mimi ndo nimeibiwa. Duchu nimekutana naye kule bondeni. Nilikuwa natoka zangu kwenye mishe zangu. Nimebeba kipo changu na simu ilikuwa ndani. Kaniibia simu, kanipigia mkwala akakimbia. Duchu mimi namfahamu. Mzee, huyu sio kinondo, sio chizi, sio ndondocha, anajielewa huyu. Huyu anajielewa na akili timamu. Mwanao kampiga jala mdogo wangu, kamchukulia tambo. Tunataka mali yetu. Yaani kama anajifanya yeye mkola, sio nyoa kola kitambo ya. Unanielewa mzee? Macho macho. Tunataka mali yetu. Jicheke. Mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi, mke wa bosi.